sema earthquake. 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 Hii DAP, hii ni porojo bwana. Hawa jamaa walivamia chama cha Ford Kenya. Chama cha Ford Kenya. Wakasumbua ndugu yetu na wale wako ndani. Kwa muda wa miaka miwili, Ford Kenya ilikuwa inapambana kotini na kwa ORPP. Inapambana kotini na kwa ORPP. Alafu baadaye wanatoroka kwenda kwa DAP. The strategy was simple. Destroy Ford Kenya or slow them down so that they can now have another avenue. Sasa hiyo DAP, hiyo ni sidekick ya ODM. Kenya Kwanza ndio ina network ya Wakenya. Kenya Kwanza ndio inataka kuzungumzia hali ya maisha ya Wakenya. Azimio ni project. Na sasa wanataka wateue yule ambaye atakuwa deputy wa Raila. Sisi tunataka serikali ambayo itaongozwa na wale ambao wanafahamu, wanasema nini, wanaplan nini, watatekeleza nini.